أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. Hazrat Amir al-Mominin Mwenyezi Mungu amsaidie sana anasema tafsiri ya aya hizi ni kama ifuatayo ya kwamba eni mlioamini, je ni wajulisheni biashara itakayo waokoeni katika adhabu iumizayo? Mwaminini Allah na mtume wake na jitahidini katika njia ya Allah kwa mali zenu na nafsi zenu. Hayo ni bora kwenu ikiwa mnajua. Atawasameheni dhambi zenu na atawaingizeni katika bustani zipitazo mito ndani yake na makao mazuri katika bustani za milele. Haya ni mafanikio makubwa sana. Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wassalam kama asemavyo sehemu moja ya kwamba mimi pia nimetumwa juu ya nyayo ya Masihi wa Musa, na kama vile hat Isa alayhi salam alikuwa ametoa mafunzo ya rehma na msamaha, mimi pia pamwe na mafundisho ya rehma na msamaha na suluhu na amani nimetumwa kama Masihi wa Muhammad, na nimekuja kusitisha vita za kidini. Na zama hizi sasa ni zama za uchapishaji na usambazaji wa mafundisho ya Qur'ani tukufu, na sio zama za kufanya jihadi kwa upanga, lakini kwa ajili ya kusambaza mafundisho ya Kiislam ni muhimu kufanya jihadi ya kalamu na jihadi ya tabligh. Na kwa ajili ya kuendeleza jihadi hiyo
kuna haja ya kujitolea nafsi, mali, wakati na heshima kama ilivyokuwa ikihitajika mwanzoni mwa islam. Zama hizi ambamo kwa ajili ya kujipatia daraja ya kiuchumi juhudi kubwa zinaendelea kufanywa duniani, watu wamesha sahau dini na wameiangukia dunia tu kwa ajili ya kushinda katika biashara na kujipatia starehe za kidunia. Dunia inaendelea kutumia mbinu zake zote kwa nguvu zote. Katika hali ya namna hiyo, kwa ajili ya kusambaza dini, kujitolea kwa namna mbalimbali ndiyo njia pekee ya kujipatia ukaribu wa Allah na ni biashara ifayo kama asemavyo Allah. Na Mwenyezi Mungu ameeleza katika aya hizi nilizosoma mbele yenu. Basi zama hizi ambayo ni zama ya Hazrat Masihi Maud alayhi salam, katika zama hizi haswa kufanya jihadi kwa mali ni kazi nyeti mno, na kwa kufanya hivyo kunamhimiza mtu kujitolea nafsi yake vile vile, na mtu anapata ridhaa na ukaribu wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuhimiza kuhusu swala la kujitolea mali katika sehemu nyingi ndani ya Qur'ani tukufu. Sehemu moja alisema, wama lakum alla tunfiku fi sabilillah, na mmekuache hamtoi katika njia ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba kila kitu kinatoka kwa Allah. Yeye anawapatieni na kisha ili awajalieni ujira, anasema kwenu ya kwamba nini mutoe katika njia yake. Basi kama mna imani na kama mna yakini juu ya Allah, basi hiyo inawalazimuni kujitolea katika njia yake. Kisha sehemu moja akitoa tahadhari, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba wa anfiku fi sabilillahi wala tulqu biaidikum ila tahluka, na toeni katika njia ya Allah wala msijitupe kwa mikono yenu katika maangamizo. Basi wale wasiotoa katika njia ya Allah kutoka mali aliyowapa Allah wanajitupa katika maangamizo. Siku hizi hii ni jihadi ya mali tu ambayo inakuwa njia ya kufanya jihadi kwa nafsi. Mtu akiacha matamanio yake mengi, anajitolea kwa ajili ya kuiletea dini maendeleo. Hiyo ni jihadi ya nafsi ambayo ikivutia fadhili ya Allah inamfanya yeye na kizazi chake kuwa warisi wa fadhili zisizohesabika. Mwenyezi Mungu anarudisha mali ya mtu, na ametoa habari ya biashara ambayo ina faida za dunia na faida za akhira, na ni biashara yenye kuokoa kutoka adhabu. Biashara za kidunia zinakuwa kwa ajili ya faida za kidunia tu, lakini biashara inayofanywa kwa Allah inamfanya mtu kustahiki kupata neema za dunia na neema za akhira. Kama vile nisemavyo kwamba Mwenyezi Mungu habakishi kwake hela ya mtu yeyote, na mali inayotolewa katika njia yake kwa nia njema Mwenyezi Mungu anaiongeza maradufu. Mwenyezi Mungu katika Qur'an tukufu sehemu moja anasema ya kwamba wamasalul lazina yunfiquna amwalahum ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فأتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فتل
wallahu bima taamaluna basir. Na mfano wa wale wanaotoa mali zao kwa kuitafuta razi ya allah na kujiimarisha wenyewe ni kama mfano wa bustani iliyo mahali pa juu, ikaifikia mvua kubwa na ikaleta matunda yake maradufu, na kama haifikiwi na mvua kubwa basi hata umande huitoshea, na allah anayaona mnayoyatenda. Leo kwa fadhili ya allah ni waahmadia ndio wanaoelewa na kufahamu umuhimu wa kutoa mali katika dini. Hawa wanaotoa mali ndogo ndogo kama umande, na kisha mwenyezi mungu anawajalia matunda mengi yasiyo na mipaka. Maendeleo ya kijamaati ndiyo ushahidi wake. Ni watu maskini wanaojitolea kiasi kadogo, na mwenyezi mungu anawajalia matunda yasiyohisabika, haswa waahmadia maskini na wanajumuiya wenye wasaa ndogo. Kikawaida imeangaliwa ya kwamba wao wanajitolea zaidi, na ipo mifano yake mingi. Mimi katika nyakati mbalimbali ninaendelea kueleza mifano yao. Leo pia nitaeleza baadhi ya mifano, na kwa asilimia kubwa mifano hii inatakiwa kuwahimiza waahmadia matajiri wenye wasaa ili waone ya kwamba wao wana kiwango gani. Mwanajumuiya maskini anapojitolea kimali, yeye anakuwa mwenye kufanya jihadi ya nafsi yake na uhai wake. Katika afrika wapo wanajumuiya wengi wenye kujitolea, na wapo katika pakistan na india pia ambao wakijitolea chakula chao na wakibaki kwa njaa wanatoa katika njia ya allah. Katika hali ya marazi yao au marazi ya familia na watoto, badala ya kutumia juu ya kununua dawa, wanatanguliza utoaji wa michango, na kisha mwenyezi mungu haachi jaziba yao hiyo ya kujitolea bila natija, bali mara nyingi wao wanakuwa warisi wa fadhili za allah kwa haraka sana, jambo ambalo linatushangaza, na jambo hilo pia linakuwa sababu kwao kuzidi katika imani. Basi jambo hili halitakiwi kuingia moyoni mwa ahmadia yeyote mzaifu ya kwamba mwenyezi mungu hatoi matunda kwa yale yanayotolewa kwa nia njema. Hazina za allah hazina mipaka yake. mwenyezi mungu hana haja ya pesa yetu hafifu. zabihu hizi anazotaka mwenyezi mungu, kwa kufanya hivyo anatuwezesha kupata nafasi za kuwa warisi wa fadhili zake. hat masihe maud alahsatu wassalam amezalisha roho hiyo ya kujitolea katika jamaati yake, ya kwamba tangu zama zake hadi leo sisi tunashuhudia manzari hizi, ya kwamba wanajumuiya wakiacha mahitajio yao binafsi wanatoa kwa ajili ya mahitajio ya kijamaati, na hiyo ndiyo njia pekee ya mataifa yenye kupata maendeleo, na ndiyo njia ambayo kwayo allah anawajalia fadhili zake. wenye kuamini hivi wanaelewa vizuri jambo hili alilosema mtume mtukufu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kwamba jiokoeni na moto hata kama mna uwezo wa kutoa tende nusu au nusu ya tende. Kwa kutoa nusu ya tende sawa na uwezo wenu, toeni na jisalimisheni na moto. Kisha akasema ya kwamba jiepusheni na ubahili, na ndio ubahili uliowaangamiza mataifa yaliyotangulia. Hii ilikuwa hali ya maswahaba, ya kwamba wanasema ya kuwa sisi
mtume salallahu alaihi waalihi wasallam kila alipokuwa akituhimiza kuhusu kutoa mali tulikuwa tunaenda sokoni na kufanya kibarua na tukipata chochote tulikuwa tukileta kwa mtume salallahu alaihi wasallam na kumpatia watu wa aina hiyo mwenyezi mungu amemjalia mtumishi wake mkweli yani sayidina ahmad alahsatu wassalam na kuna mifano yake chungu nzima katika historia inapatikana kumbukumbu za ndugu jinsi walivyojitolea mpaka mtu anashikwa na mshangao na hata masihi maud alahsatu wassalam pia ameeleza habari za ndugu hawa yeye anasema ya kwamba mimi kwa kuona upendo na ikhilasi ya jamaati yangu na staajabu sana kwa kuwa wapo kati yao wenye mitaji midogo sana kama vile mia jamaluddin na khairuddin na imamuddin kashmiri wenye kuishi karibu na kijiji changu ndugu hawa watatu wote ni maskini ambao labda wanachuma shilingi 3 au 4 kwa siku moja kama kibarua lakini wanatoa mchango wa kila mwezi kwa juhudi sana rafiki yao mia abdulaziz patwari pia anashangaa kwa kuona ikhilasi yake ya kwamba japokuwa ana hali duni ya kiuchumi siku moja akaaja kutoa rupia 100 akisema kwamba mimi natamani kwamba hela hiyo itumike katika njia ya allah rupia hiyo 100 maskini huyo labda atakuwa amechuma kwa miaka mingi lakini jaziba yake ya kupata ridhaa ya allah ikamwezesha kufanya hivyo basi katika historia ya jamaat majina ya watu hawa wenye kujitolea yametunzwa watu hawa walikuwa na jaziba makhsus ya kupata razi ya allah hata kama wakajitolea kwa kiwango kadogo au kikubwa jina lao likaingia katika wasaidizi wa kutimiza shabaha ya masihi maud na historia ikayatunza nieleze habari ya mzee mwingine pia huyo alikuwa mlemavu na maskini na jina lake lilikuwa hafiz muinuddin sahib ye alikuwa na jaziba sana ya kuitumikia silsila na afanye kazi ya jamaati japokuwa alikuwa akijikimu kwa shida sana na kwa sababu ya ulemavu wake alikuwa hana kazi yoyote ya kudumu watu wakimwelewa kuwa mtumishi wa zamani wa masihi maula salam walikuwa wakimpatia zawadi fulani lakini hii ilikuwa usuli ya hafiz sahib ya kwamba hela ya aina hiyo ambayo alikuwa anapata kama zawadi alikuwa hatumii juu ya mahitaji yake binafsi bali kwa ajili ya kuitumikia silsila alikuwa akimpatia hat masihi maud alahsatu wassalam na hat masihi maud alahsatu wassalam kila akieleza mpango fulani wa kujitolea yeye alikuwa anashiriki kwenye mpango wake hata kama akitoa pesa moja tu lakini alikuwa anashiriki sasa katika zama zile mnaweza kuichukulia kama peni au senti moja lakini yeye alikuwa akishiriki kwenye mpango wake na sawa na hali yake kujitolea kwa kiwango hicho kadogo ilikuwa ni jambo kubwa mno na saa nyingine ilikuwa ikitokea hivi kwamba hafiz saheb alikuwa hali chakula na hela yake alikuwa akitoa katika mchango hawa ndio watu ambao kwa ajili ya kupata razi ya allah walikuwa tayari kujitolea kila kitu chao na mwenyezi mungu alikubali kujitolea kwao kwa mapenzi makubwa na akawajalia matunda ambayo leo vizazi vyao wanayala basi watu ambao ni kizazi cha wazee hawa wa zamani na masahaba daima waweke mbele yao jambo hili ya kwamba leo kama allah amewajalia fadhili basi hayo yanatokana na kujitolea kwao watu ambao allah amewajaalia wasaa na hali nzuri wanatakiwa kujichunguza kwamba je kwa ajili ya kuitumikia silsila na kwa ajili ya kuendeleza mbele shabaha ya ujio hat masihi maud alah salam viwango vya kujitolea kwao vinaendelea kuzidi kwa fikra hii ambayo ilikuwa ni fikra ya wazee wao leo pia katika jamaat ahmadia uwingi wao ni watu maskini ambao wanasimamisha viwango vya juu vya kujitolea
basi wale walio na uchumi mkubwa katika jamaati wanatakiwa kujichunguza. Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wanaenzi na kuthamini zabihu zinazotolewa kwa ikhilasi. Kama vile safari moja mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba dirhamu moja imeshinda leo dirhamu 100,000. Sahaba wakasema kwamba kivipi? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema kwamba mtu mmoja alikuwa na dirhamu 2, yeye akatoa dirhamu moja, na mtu mwingine ambaye alikuwa na mali nyingi sana na alikuwa na jaidadi nyingi, katika mali yake akatoa dirhamu 100,000. Kizwahiri dirhamu 100,000 ni hela nyingi, lakini zidi ya jaziba ya maskini huyo ya kujitolea, dirhamu ile 100,000 haikuwa na umuhimu wowote kwa Allah. Basi kwa Allah kiwango cha kujitolea kunatokana na jaziba na ikhilasi, na sio kwamba kitu chenyewe ni kiasi gani. Watu wasemao kwamba jamaat inachukua michango kutoka watu maskini, baadhi ya watu saa nyingine wananiindikia vile vile. Watu hawa kimsingi wanakuwa na jambo lao moyoni na wana mambo yao ya kidunia, na kwa ajili ya kutimiza matamanio yao wanataja majina ya wengine. Kwa fadhili ya Allah, wingi wa jamaat wapo ambao wanajitolea na wakiweka mbele yao kujitolea kwa sahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wanataka kujitolea na wanafanya hivyo kwa kufuata mifano ya watu wenye ikhilasi wa zama za Masihi Maud alaihi wasallam. Hata leo pia ipo mifano mingi tunayoiona, kama nisemavyo inavyoelezwa katika ripoti na naendelea kuzieleza. Wanajitolea sana watu waishio kwenye maeneo ya mbali ya Afrika wenye ikhilasi, ambao kwa ajili ya kusambaza Islam katika dunia na kuleta ushindi wa dini wanataka kuwa wasaidizi wa Hatmasihi Maud alaihi wassalam. Ndio watu ambao wakiweka mbele yao kauli hii ya Hatmasihi Maud alaihi wassalam wanajitolea, ambapo yeye alaihissalam alisema ya kwamba haiwezekani kwenu ya kuwa muipende mali na pia mumpende Allah. Mnaweza kumpenda kitu kimoja tu. Basi ni mtu mwenye bahati njema ambaye ampende Allah, na kama moja wenu akimpenda Allah atatoa mali katika njia yake, mimi nina yakini ya kwamba mali yake itapewa baraka zaidi kuliko mali za wengine, kwani mali haiji yenyewe bali inakuja kwa matakwa ya Allah. Basi mtu ambaye kwa ajili ya Mungu anaacha sehemu ya mali yake, yeye lazima ataipata. Hii ni kauli ya Masihi Maud alaihis salam, na leo pia tuangalia manzari zake ya kwamba jinsi watu walivyotoa katika njia ya Allah na kisha Mwenyezi Mungu akawarudishia mara moja. Wapo wanaofanya kazi katika sehemu moja na kwenye mazingira ya aina moja, lakini Mwenyezi Mungu anatia baraka katika mali ya Ahmadia na mwingine hapati baraka ile, na kisha mambo hayo yanakuwa sababu ya kuongeza imani yao. Kama nisemavyo kwamba nitaweka mbele yenu mifano michache ya watu hawa wenye ikhilasi. Katika Afrika ya Kati, kwenye Republic of Central Africa, kuna sehemu iitwayo Kutumbala na kuna mwanajumuiya mpya aitwaye Isa Sahib. Anasema miezi 9 kabla nilikuwa nimefanya bayati, na mwaka 2016
nilikuwa na uwanja moja nilionunua kwa ajili ya kujenga nyumba, lakini sikupata hela ili niweze kujenga nyumba. Nilipoingia katika jamaat nikaendelea kusikiliza kuhusu umuhimu wa mchango na baraka zake, na nilichoweza kutoa katika njia ya Allah nikaendelea kutoa, na nilikuwa nasikiliza kwamba kwa kufanya hivyo mwenyezi mungu anaturahisishia na pia anatujalia maendeleo katika mali na kwenye nafsi. Anasema kwamba moyoni likaingia wazo kwamba tulipokuwa si wa ahmadia hatukutoa mchango hata mara moja katika njia ya Allah, na hakuna mtu aliyetuhimiza juu yake. Sasa wametuhimiza. Wanajumuia wapya wanaambiwa kuhusu michango ya Tahriki Jadid na Wakfu Jadid. Anasema mimi pia nikaambiwa hivyo, nikatoa 1500 sifa katika mchango wa Wakfu Jadid, na mwenyezi mungu akanijalia ujira wake hivi kwamba rafiki yangu moja akaniambia kwamba atanijengea matofali 10,000 kwa ajili ya nyumba, na kisha akanipatia matofali haya. Hivyo ujenzi wa nyumba ukaanza, kitu ambacho nilikuwa nakisubiri tangu miaka kadhaa, na nyumba yangu ikakamilika. Kisha anasema kwamba mimi nina yakini ya kuwa hayo yametokana na fadhili ya Allah, waila mimi sikuwa na nguvu hiyo, na kwa ajili yangu kazi hii ilikuwa ngumu sana. Kazakhstan ni nchi moja kutoka nchi za Kiurusi, ni nchi moja, na mtu mmoja wa huko anasema, Daurin Saheb, siku chache kabla nilipokea ujumbe wa Mwalimu Saheb kwamba mwaka huu mchango wa Wakfu Jadid wa mke wako ni mdogo sana, hivyo kama yawezekana utoe angalau 5,000 tunge. Nikafikiri kwamba mke wangu ana ujauzito na upasuaji wake pia utafanywa, hivyo ni vizuri kwamba mimi nilipe 15,000 tunge. Hivyo nilipotuma hela hiyo, takriban baada ya dakika 20 nikapata taarifa kutoka shule kwamba kwa kuwa mimi namlea yatima na mimi nina watoto wengi, hivyo serikali ya huko ikaamua kunipatia 100,000 tinge, na jambo hilo likawa sababu ya kuongeza imani yangu, na mwenyezi mungu akanirudishia mara moja. Kisha Kyrgyzstan ni sehemu nyingine, na kuna mwanajumuia wa huko Hurmat Saheb anafanya kazi katika migodi, na kila baada ya miezi 6 anatoa michango yake. Mwaka jana alipotoa mchango wake wa miezi 6 akatoa 6,000 Kyrgyzsum zaidi, Kyrgyzsum ambayo ni sarafu yao. Alipoulizwa akasema kwamba kwa kuwa katika dunia nzima bei za vitu imepanda, hivyo matumizi ya kijamal pia yatakuwa yameongezeka, hivyo mimi natoa mchango wangu kwa kuongeza kuliko kiwango chake. Na mwaka huu pia alipotoa michango ya miezi 6 akalipa na akatoa 6,000 zaidi, na hivyo akatoa mchango wake 40% zaidi. Sasa hii ni mifano ya kutafuta ridhaa ya Allah na kupata ukaribu wake. Hakuna aliyemhimiza huyo, lakini kutokana na mahitajio ya kijamaati yeye mwenyewe alijaribu kutoa zaidi. Watu wanasema kwamba kwa nini mnaomba mchango? Philippine, sisi hatuombi, sisi tunafikisha ujumbe wa mungu tu kwamba katika njia yake mujitolee. Philippine ni nchi nyingine ya mbali. Mbashiri wa huko anasema ya kwamba sadr wa Khudamul Ahmadiyya alinieleza ya kuwa mimi sawa na ahadi yangu nilikuwa nimetoa mchango wa Wakfu Jadid, lakini mwaka wa fedha ulikuwa unafikia tamati yake, hivyo moyoni mwangu likaingia wazo kwamba nilipe zaidi kuliko ahadi yangu. Hivyo nikatoa mchango wa Wakfu Jadid kwa niaba ya baba yangu na mama yangu marehemu na baba yangu mkwe. Katika siku zile nilikuwa nafanya kazi katika ofisi ya municipality kama risk reduction manager.
baada ya likizo ya mwaka mpya nilipoenda kazini mea akaniambia kwamba nimepata ajira ya kudumu na mshahara wangu pia ukaongezwa maradufu ilhali tangu miaka minne nilikuwa nafanya kazi juu ya mkataba na japokuwa nikaomba sana lakini sikupata ajira ya kudumu sasa nina yakini kwamba hiyo ambayo nimejitolea haya ni matunda yake na kwa yakini mwenyezi mungu anatupatia zaidi kuliko hata fikira zetu cameroon ni nchi nyingine ya afrika mbashiri wa huko anasema ya kwamba kuna kijana moja yusuf saheb ambaye amekubali ahmadia ni mtu maskini anafanya kazi ya bodaboda muhammad yusuf saheb anasema kwamba tangu ni kubali ahmadia na mbashiri aliponiambia nikaanza kutoa mchango hali yangu ikaanza kubadilika moyo wangu umerizika na katika maisha yangu mambo yamekuwa rahisi kitu cha msingi ni utulivu wa moyo tu anasema moyo wangu umetulia umerizika kwa kutoa michango sasa nimeamua kwamba sio wakfeji peke yake bali nitashiriki katika michango yote kwani humo kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia yangu kuna baraka hii ni baraka ya imam hadi alah islam kwamba nimepata utulivu wa kiroho na nimefurahi sana na nimerizika mno hivyo mwenyezi mungu anaijalia jamaat wasaidizi tanzania ni nchi nyingine ya afrika mashariki na kuna kijana wa mkoa wa ruvuma milawe sahib anasema umri wangu ni miaka 27 nimeshuhudia baraka nyingi za mchango mimi nafanya kilimo mimi ni mkulima mwaka huu anasema kwamba kwa nia ya kutoa mchango wa wakfe jadid nilipeleka mavuno yangu kwenye idara husika mapema yani mavuno aliyopata akapeleka kwenye idara ya serikali anasema kwamba kama ningesubiri kwa siku chache zaidi huenda ningepata hela zaidi ya mavuno yangu lakini sikuweza kutoa mchango kwani muda ungepita anasema nilipowasiliana na idara husika mimi nikapewa hela zaidi kuliko wakulima wengine na mimi nikatoa mchango wa wakfe jadid idara ile wakaniambia kwamba watu wanazuia mavuno yao ili waweze kupata hela zaidi na hiyo ni zawadi ya uaminifu wako mimi naelewa kwamba allah amenijalia matunda ya nia yangu ili niweze kujitolea katika njia yake kwa urahisi kirgistan kutoka kirgistan kuna mtu mmoja rose mat sahib anasema ya kwamba kuhusu wakfe jadid kwamba mchango huu una umuhimu mkubwa na mimi nilipata kujua kuhusu mchango huo kipindi cha nyuma na kumbuka nilipojua kuhusu ahmadia nikamuuliza mbashiri kwamba ni nani anayelipa matumizi ya jamaati mbashiri akanifahamisha mambo yote kwamba jamaat inafanya shughuli gani kuna nizamu ya ukhalifa kuna mipango mbalimbali wakfe jadid na mipango mingine mbashiri aliniambia yote anasema kwamba hapo kabla sikuwahi kusikia kuhusu nizamu ya aina hiyo ya kimali na nilikuwa nimesikiliza kwa mara ya kwanza kisha katika zama za khalifa mtukufu waini rahimahullahu taala baada ya kufanya bayati nikaanza kutoa mchango kila mwezi na katika maisha yangu yote nikashuhudia baraka chungu nzima za michango kabla sijaingia katika jamaati nilikuwa naishi katika nyumba ya kupanga pamoja na familia na tulikuwa tunaishi kwa shida nikafanya kazi katika sehemu mbalimbali sikuwa na mali na sikuwa na kipato cha kudumu kwa baraka za michango alhamdulillah sasa nimejenga nyumba nzima na wakati huu nina ajira ya kudumu na kazi yangu si ngumu ni rahisi na mshahara wangu pia ni mzuri na hayo yote ni baraka za mchango togo nchi nyingine ya bara la afrika magharibi
mbashiri mkuu wa huko anasema kwamba yupo mama moja ahmadia asiyekuwa na mchango wa wakfe jadid. Ye alikuwa amepanda mboga katika nyumba yake kwa ajili ya matumizi ya nyumba. Ye akauza mboga na akatoa mchango wa wakfe jadid, na hivyo akatimiza ahadi yake. Hii ni mifano ile ile kama vile masahaba walikuwa wakienda sokoni na kufanya kazi, au hafiz saheb zawadi akipata alikuwa anatoa. Na kuna mjumbe mwingine wa jamaat hamza saheb hakuwa na pesa ya kutoa mchango wa wakfe jadid. Ye alikuwa na kuku, akauza kuku 9 na akatoa mchango wake. Hivyo hawa ndio watu maskini ambao wanajitolea kwa ajili ya kutafuta ridhaa ya Allah, na hawa ndio watu ambao wanatusaidia kukumbuka kuhusu wazee wetu wa zamani. kuna rafiki mmoja wa indonesia iman hadayat sahib anasema mimi ni ahmadia wa kuzaliwa na mwanzoni nilikuwa natoa mchango wangu tu kama mjumbe wa jamaati. nilikuwa nimezoea kutoa mchango kama ahmadia. Nilikuwa si shiriki katika mipango ya tahriki jadid na wakfe jadid. Hapo ndugu zangu wakanihimiza kuhusu mipango hiyo, wakiniambia kwamba sisi tunashiriki katika mipango hii ili kupata ukaribu wa Allah. Anasema kwamba hapo nikapata shauku ya kushiriki katika mipango hii ya tahriki jadid na wakfe jadid. Hivyo nikaanza kutoa mchango wa tahriki jadid na wakfe jadid. Na anasema kwamba baada ya kushiriki katika mipango hiyo nikahisi mabadiliko makubwa katika maisha yangu. Mimi nahisi nimekuwa karibu na mwenyezi mungu na nimepewa jukumu fulani la kijamaati. Katika swala la riziki pia mwenyezi mungu alizihirisha mapenzi yake, na zaidi yake kauli ya mungu kwamba mkija kwangu kwa kutembea nitawajieni kwa kukimbia, nimeshuhudia ikitimia kwa baraka za mchango. Melbourne, Australia, mwanajamaat mmoja anaandika tukio lake ya kwamba wakati wa kumalizika kwa mwaka wa wakfe jadid, wiki chache kabla tangazo lilitangazwa kwamba watu ambao wana hali nzuri ya kiuchumi wao watoe kwa uchache $5,000. Anasema nilikuwa nimetoa $4,000 na sikuwa na $5,000, lakini nikapata wazo moyoni mwangu kwamba ninatakiwa kujitolea $5,000 katika wakfe jadid. Hivyo wakati wa kurejea kutoka ijumaa nikaanza kufanya maombi. Sasa mtu huyo ana hali nzuri, lakini hata hivyo alikuwa na hofu ya mungu moyoni mwake na alikuwa na shauku ya kutoa mchango. Hivyo akafanya maombi na dua. Anasema nikafanya dua. Mimi nafanya biashara. Siku moja nikatoka nje kutoka ofisi yangu kwa ajili ya mapumziko mafupi, na hata nje pia nikaendelea kufanya dua kwamba mungu anisaidie ili nishiriki katika mchango huo. mwenyezi mungu anijalie. Anasema niliporejea ofisini, mtu mwenzangu mwingine ambaye ni mkristo akaaja katika ofisi na akafunga mlango na akapeana nami kwa furaha na akasema kwamba kuna habari kubwa. Akiniambia zaidi akasema kwamba kwa ajili ya biashara mpya mteja mmoja ameleta ombi lake kwa ajili ya setup na ada yake ni 30,000 na sisi tutapata 15,000, kila mmoja atapata 15,000. Anasema nikaelewa kwamba dua yangu imekubaliwa. Mimi nikamwambia mwenzangu kwamba nilikuwa nafanya dua gani na jinsi Allah alivyonisaidia. Nina yakini kwamba mwenyezi mungu amekubali ombi langu. Hapo mwenzangu akasema kwamba kwa ajili ya kutoa hela hii $5,000 ni hela nyingi, na alisema kwamba kwa kuwa mimi nipata faida kutoka dua yako, hivi mimi nitashiriki na nusu nitalipa mimi. Mimi nikamwambia kwamba zipo shughuli zingine za jamii ye anaweza kushiriki katika kazi zile, hivyo hiyo nitalipa mimi mwenyewe. mwenyezi mungu akikubali dua yangu akanijalia na akafanya hisani juu yangu. Fiji pia ni maeneo ya mbali na kuna mwanajumuiya mpya wa huko.
zinal beg sahib miaka 2-3 iliyopita alikuwa amefanya baiati. Mwanzoni alipoingizwa katika mipango mbalimbali ahadi yake ilikuwa ahadi ndogo sana, kisha akaingizwa katika mchango wa kawaida. Na mwaka huu hutuba zangu aliposikiliza akapata kujua kuhusu umuhimu wa nizamu. Hapo mtu huyo mwenyewe akaongeza ahadi zake za wakfe jadid na tahrike jadid na akaongeza 10% na pia akatoa mchango wake. Kisha kuhusu mchango wa kawaida akaeleza kwamba mimi nagawa kipato changu na kisha natoa mchango wangu kila wiki. Mtu huyo anasema kwamba tangu niongeze mchango wangu mimi nimepata maendeleo katika kazi yangu, na anasema kwamba tangu Januari 2024 mshahara wangu utaongezwa zaidi au utaongezeka zaidi inshallah. Anasema kwamba kama kuna mtu anataka kujua baraka za mchango basi aje kuniuliza mimi. Ni mbashiri wa Micronesia, anasema ya kwamba hapo kuna mwanajamaati mpya Simon Sahib. Kuhusu swala la kujitolea alihimizwa na akaambiwa kwamba mchango huu tunautoa ili kupata mapenzi ya Allah na si kodi, na Mwenyezi Mungu ameutaja kama qarza hasana. Hapo mtu huyu akaanza kutoa mchango wake kila wiki. Baada ya muda akasema kwamba nilipokuwa naenda kanisani na kutoa hela sikupata tofauti katika maisha, lakini tangu nianze kutoa katika njia ya Allah baada ya kuingia katika jamaati, Mwenyezi Mungu anatimiza mahitaji yangu kwa njia mbalimbali mpaka nashikwa na mshangao. Saa nyingine nahitaji pesa fulani na mtu fulani anakuja ghafla na ananipatia hela. Mara naona mapungufu katika chakula, basi nikiwa nyumbani Mwenyezi Mungu anatimiza mahitaji yangu. Kwa fadhili ya Allah, Simon Sahib anatoa mchango zaidi ya uwezo wake. Amir Sahib wa Tanzania anasema ya kwamba mwanajumuiya mmoja aitwaye Bashir Sahib alitoa mchango wake na mchango wa familia yake wa wakfe jadid 1040 shilingi. Mke wake akasema kwamba hali ya nyumbani si nzuri, sasa kwa nini ametoa mchango huo mkubwa? Ye akasema kwamba usiwe na wasiwasi, Mwenyezi Mungu hampotezi yule anayetoa katika njia yake, ye lazima atamrudishia kwa kuongeza maradufu. Hivyo baada ya siku chache akapata kazi fulani ambayo kwayo akapata hela aliyotoa kwenye mchango na pia akapata kipato zaidi. Anasema mimi nilikuwa na yakini, lakini mke wangu ameshuhudia mwenyewe kwa macho yake baraka za mchango na imani yake pia imeongezeka. Katibu wa wakfe jadid wa Ujerumani anasema kwamba mwanafunzi mmoja wa Jamaat Mainz alipeleka ombi serikalini ili kuomba wazifa, ili kuomba hela kwa ajili ya masomo yake, na akawaambia kwamba masomo yangu yanakaribia kuanza na hela ni ndogo. Upande wa pili mwaka wa wakfe pia ulikuwa unafikia tamati yake na alikuwa na jukumu la kutoa mchango wake na mchango wa familia, lakini alikuwa amepeleka ombi lake na alikuwa na imani kwamba atapokea hela kutoka serikali, lakini idara ya serikali ikakataa kutoa hela ile, na hela aliyokuwa nayo akimtegemea Allah akatoa kwenye mchango. Kisha akakamilisha masomo yake na Mwenyezi Mungu akamjalia ufaulu kwa matokeo mazuri. Na kutoka idara ya serikali pia mwanzoni walikuwa wamekataa, kisha hela fulani 4,000 euro ikaingia kwenye akaunti yake. Anasema kwamba hii ndio imani yangu kwamba hayo yote yametokana na kujitolea kwangu. Kuna sehemu moja ya India na Samatwadi na kuna mwanajumuiya wa huko Siraj Sahib. Yeye alisema kwamba mimi nimeshuhudia kwa macho yangu baraka za kujitolea michango ya wakfe jadid. Sikuweza kutoa kwa sababu ya maradhi ya COVID, na tangu miaka 2-3 mbao za bustani zake zilikuwa zinaharibika kwa sababu ya maji ya mvua, na mtu ambaye alikuwa ameahidi kununua
alikuwa hachukui, alikuwa hanunui na pia alikuwa halipi hela. Mtu huyo akaendelea kutafuta mnunuzi lakini hakupata mtu yeyote. Inspekta wakfe alipokuja na akasema kuhusu mchango wa wakfe jadid, mimi nikatoa 2,000 kwenye mchango wake. Anasema kwamba katika siku 2 tu mtu ambaye alikuwa hachukui bidhaa hizi akaja na akanipatia 20,000 rupia na akachukua mali yote. Hii ndio imani yangu kwamba kwa baraka za mchango Mwenyezi Mungu amenirudishia 20,000. Waila bidhaa ambazo zilikuwa zinapotea tangu miaka zingeweza kupotea kwa miaka ijayo vile vile. Kuna mjumbe wa Canada, ni mama moja, anasema kwamba wiki ya kwanza ya Januari mimi nilipotangaza kuhusu mwaka mpya wa wakfe jadid, yeye akapata wazo moyoni kwamba atoe mchango wake na mchango wa watoto wake. Alipoona hali ya akaunti yake hakuwa na chochote. Anasema kwamba mimi nilifanya dua kwamba Mwenyezi Mungu anirahisishie kutoka ghaibu kwamba niweze kutoa mchango. Kisha baada ya siku chache nikaangalia akaunti yangu ya benki na ndani ya akaunti kulikuwa na hela $300, na hiyo ilikuwa hela ambayo nilitaka kutoa kwa niaba yangu na kwa niaba ya ndugu zangu marehemu, na hapo nikamshukuru Allah na nikatoa mchango wangu. Kisha kuna mwanajamati mwingine wa Canada, ni pia ni mwanamke. Yeye aliongeza ahadi yake na akatoa mchango wake wote. Siku ijayo akapokea check kutoka tax department, revenue department, ambayo ilikuwa na $750. Anasema hiyo ilikuwa hela ile nilikuwa nimelipa katika mchango. Kuna mama mmoja mwanajumuiya wa Tanzania, mwanajumuiya mpya, Amina Sahiba, alikubali Ahmadia na anasema ya kwamba katika Ahmadia nilishuhudia nizamu tofauti kabisa ambayo ilikuwa tofauti na waislamu wengine. Katika nizamu ya mali, mchango ukitolewa mtu anapewa risiti. Anasema katika mwezi wa Novemba mwalimu sahib alitoa hutuba ya Ijumaa na akatuhimiza kuhusu mchango wa wakfe jadid. Hela yote nilikuwa nayo nikatoa katika mchango. Hali ya nyumbani haikuwa nzuri, binti yangu alikuwa mjamzito, labda ningeweza kupata haja ya kumpeleka hospitalini. Nilipofika nyumbani baada ya isha nikapokea simu ya mtu mmoja. Ye alikuwa amechukua mkopo kutoka kwangu tangu miaka 2 na alikuwa hawasiliani nami. Mimi nilikuwa nimesahau kwamba sasa hela hiyo sitaipata. Ye akanipigia simu akaomba radhi na akaomba msamaha na akieleza sababu zake akanirudishia hela hiyo. Anasema kwamba nilikuwa nimejitolea katika njia ya Allah nikiacha mahitajio yangu. Hapo Mwenyezi Mungu alinisaidia, akanisaidia na kisha akapata haja ya kumpeleka binti yake hospitalini. Mwenyezi Mungu akamjalia na yeye akapata matibabu yake. Mwenyezi Mungu anaendelea kuzalisha fikira hiyo kwa wanajamati wapya kwamba mali inatoka kutoka kwa Allah, na fikira hiyo inapatikana katika Ahmadia pekee. Niger ni nchi nyingine. Siku hizi hali ya huko ni mbaya sana. Wanasema ya kwamba tulitembelea kijiji kimoja cha mkoa wa Muradi. Mwalimu sahib anaeleza, tukawahimiza Waahmadia kuhusu mchango. Watu sawa na uwezo wao wakashiriki katika wakfe jadid. Mtu mmoja asiye Ahmadia akasema kwamba nini mnapokea, mnachukua hela kutoka watu maskini wa kijiji chetu, ilhali mnajua kwamba hali ya nchi ni mbaya sana katika uchumi na mashirika mengine ya Kiislam yanawaletea watu chochote, lakini nini mnachukua kutoka kwao.
mwanase anasema kwamba kabla sijajibu lolote ahmadia moja akainuka na akasema kwa jaziba kwamba mashirika mengine ya kiislam yanakuja labda yatakuwa yanawasaidia watu chochote, lakini je, shirika fulani la kiislam limetufundisha chochote kuhusu islam? wao wanakuja kufanya kazi ya kijamii na wanaondoka, lakini jumuiya ya ahmadia inatufundisha dini. Na mwalimu hakuja hapa kupokea hela, bali amekuja kutuhimiza ili kushika jaziba ile ya kujitolea ambayo maswahaba wa mtume saa salam walikuwa nayo, na kwa kupitia kwayo sisi tutapata malipo katika dunia na pia kwenye akhira. huu ndio uelewa ambao mwenyezi mungu amewapatia baada ya kukubali ahmadia, kwamba kwa ajili ya kutafuta ridhaa ya allah kujitolea ni muhimu sana, na kisha mwenyezi mungu anawajalia watu wake fadhila nyingi. kwa kusikia hayo mtu huyo asiye ahmadia akanyamaza. hivyo katika kila kona ya dunia mwenyezi mungu amemjaalia masihi maud alaihi wassalam mukhlisin, yani watu wenye ikhilasi wazuri wazuri. hii ni orodha ndefu sana. kwa ajili yangu ilikuwa vigumu kwamba niache majina gani na nieleze matukio gani. sawa na muda sikuweza kueleza yote, lakini yale ambayo nimeacha hakuna mapungufu kwenye ikhilasi yao na unyofu wao. watu hawa wamejitolea ili kutafuta ridhaa ya mwenyezi mungu na kwa ajili ya kupata ridhaa ya allah, lakini mwenyezi mungu pia habakishi kwake mkopo, bali akikubali kujitolea kwao anaifanya kuwa sababu ya kuongeza imani yao. hata masihi maud alah salam anasema ya kwamba eni ndugu zangu, marafiki zangu wapendwa, mimi nawahakikishieni ya kwamba mwenyezi mungu amenijalia jaziba ya kweli kwa ajili ya huruma yenu, na amenijalia maarifa ya kweli kwa ajili ya kuongeza imani yenu na maarifa yenu. maarifa huo nyinyi na vizazi vyenu wanahitaji sana. hivyo nimesimama hapa ili nyinyi kwa kupitia mali zenu tukufu mutoe msaada kwa ajili ya shughuli za kidini, na kila moja sawa na uwezo aliojaalia mwenyezi mungu asisite katika njia hiyo na asitangulize mali zake kuliko allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. na mimi sawa na uwezo wangu na nguvu zangu, baraka hizi na elimu hizi nizifikishe katika nchi za bara la ulaya na asia ambazo mwenyezi mungu amenijalia. hivyo kwa kupitia swala hili la kujitolea na kwa kumpitia masihi maud alaihi wassalam, kazi ya kusambaza islam iliyotakiwa kufanywa inaendelea kufanywa, na wanajumuia waishio afrika wenye wasaa ndogo, licha ya kusimamisha viwango vya juu vya kujitolea, bado hawawezi kutimiza kazi ya kusambaza islam na ahmadia kwenye nchi zao kwa sababu ya wasaa wao. hivyo nchi za ulaya na marekani, nchi ambazo ni tajiri, sehemu kubwa ya mchango wao wa wakfu jadid inatumika katika nchi hizi. mwenyezi mungu awajalie baraka watu hawa wote ambao kwa namna zote wanajitolea kwa ajili ya jamaati, na kwa ajili yake muda wote wanakuwa tayari. wakati huu pamoja na kutangaza mwaka mpya wa wakfu jadid, pia nitaweka mbele yenu ripoti fupi kuhusu nchi mbalimbali za dunia kama ilivyo kawaida yetu. kwa fadhili ya allah, mwaka wa wakfu jadid wa 66 ulifikia tamati yake na mwaka wa 67 umeanza. kwa fadhili na msaada wa allah, jumuiya ya waislamu wa ahmadia ya kimataifa mwaka huu imeweza kujitolea takriban milioni 13 paundi, na tukiangalia makusanyo ya mwaka jana, hiyo ni kama 7,18,000 paundi zaidi. uingereza umepata namba 1 katika makusanyo kwa ujumla, kisha ni canada. canada pia imeongeza makusanyo yake, na pia canada imeongeza idadi ya washiriki. hiyo ni sifa yao kubwa mwaka huu. kisha nchi inayofuata ni ujerumani,
namba 4 ni marekani, kisha pakistan, india, australia, jamaat moja ya mashiriki ya kati, kisha indonesia, kisha jamaat nyingine ya mashiriki ya kati, kisha ubelgiji. katika jamaat za afrika namba 1 ni mauritius, kisha ghana, kisha burkina faso. hali ya burkina faso ni mbaya sana, lakini hata hivyo burkina faso imepata namba 3 katika afrika, kisha ni tanzania, nigeria, liberia, kisha ni gambia, mali, uganda na sierra leone. kuhusu idadi ya washiriki kwa fadhili ya allah mwaka huu 44 wameingia ambao ni wapya, na kwa ujumla idadi yake ni 1,550,000. na katika kuongeza idadi ya washiriki canada namba 1, tanzania namba 2, cameroon, gambia, nigeria, guinea bissau, congo kinshasa. matawi 10 makubwa ya uingereza kwa mujibu wa makusanyo: farnham namba 1, kisha ni worcester park, walsall, kisha aldershot south, islamabad, gillingham, ish, cheam south, yule na hanslow south. mikoa ya uingereza: baitulfud namba 1, kisha islamabad, kisha midlands, masjid fazl, kisha baitul ihsan. kwa mujibu wa daftar atfal matawi makumi: aldershot south, farnham, kisha aldershot north ish, islamabad, roehampton, yule south cheam, manchester north, birmingham west, bradford south. na katika matawi madogo: spen valley, cathley, north wales, northampton, swansea. amarat za canada: katika amarat hizi vaughan imeibuka mshindi wa kwanza, kisha calgary, peace village, vancouver, brampton west na kisha toronto. matawi 10 makubwa: milton east, milton west, hamilton, edmonton west, durham west, ottawa west, regina, innisfield, abbotsford, newfoundland. katika ofisi ya atfal amarat namba 1 ni vaughan, kisha ni peace village, kisha ni toronto west, kisha vancouver, kisha calgary na kisha mississauga. katika daftar atfal durham west namba 1, kisha ni milton west, hadika ahmad, montreal west, hamilton mountain. amarat za ujerumani namba 1 ni hamburg, kisha ni frankfurt, wiesbaden, grosgro, redstedt. na matawi 10 namba 1 ni rodmark, rodgau, nida, friedberg, florsheim, neuss, mainz, mehdiabad, osnabrück, berlin na koblenz. katika daftar atfal mannheim namba 1, kisha drissenbach, hessen south west, rhineland falls west. na matawi 10 ya marekani namba 1 los angeles, kisha ni maryland, north virginia, seattle, silicon valley, boston, austin, oshkosh, minnesota na portland. katika ofisi ya atfal seattle, los angeles, maryland, south virginia, cleveland, austin, silicon valley, oshkosh, indiana, zoin. katika nchi ya pakistan nafasi inaenda hivi au daraja inaenda hivi: namba 1 ni lahore, pili rabwa, 3 karachi. na katika wilaya, katika watu wazima, islamabad. kuhusiana na miji nilikuwa nimeeleza, na kuhusiana na wilaya: islamabad namba 1, kisha faisalabad, gujranwala gujarat, sargoda, umerkot, multan, hyderabad, mirpur khas, dera ghazi khan. katika ofisi ya atfal jamaat 3 kubwa: namba 1 ni lahore, namba 2 ni rabwa na karachi namba 3.
wilaya katika daftar atfal islamabad namba 1 faisalabad narowal sargoda umarkot gujranwala mirpur khas gujarat hyderabad shekhpura nchini pakistan japokuwa sarafu yao imeanguka sana lakini hata hivyo wameongeza kiwango kikubwa na wamejitolea sana mikoa au majimbo 10 ya india namba 1 ni kerala kisha ni tamil nadu jammu kashmir telangana karnataka odisha punjab west bengal delhi maharashtra na jamaat 10 kwa mujibu wa makusanyo hyderabad number 1 coimbatore qadian calicut manjeri bangalore melapalayam calcutta carolai na kering nchini australia jamaat za watu wazima namba 1 ni melbourne long warren castle hill marsden park logan east melbourne barrack penrith perth melbourne clyde parramatta adelaide west mwenyezi mungu atie baraka nyingi kwenye mali zao na kwenye nafsi zao kwa ajili ya palestina naendelea kusema kwamba muwaombee na muwakumbuke kwenye maombi yenu kwenye mdwara wa marafiki zenu muendelee kuinua sauti katika haki zao muendelee kuwaambia haswa wanasiasa nilikuwa nimesema mapema vile vile serikali ya israel inaonekana kwamba haitajizuia kufanya zulma sasa wamewapatia wanajeshi ujumbe kwamba mwaka huu wa 2024 pia ni mwaka wa vita mwenyezi mungu awarehemu wa palestina na pia imeanza kusemwa ya kwamba kuna hatari ya kusambaa vita katika maeneo mengine na inaweza kutokea vita kuu ya 3 maeneo ya beirut pia wameanza kufyatua mabomu na wanaendelea kuzidi katika hilo japokuwa serikali ya marekani inawaambia kwamba wao wawe na mipaka ya vita lakini inaonekana kwamba ni maneno tu maneno matupu na mpango wao haswa inaonekana ni kwamba wapalestina wafukuzwe nje ya ghaza na kisha wateke ardhi hiyo mwenyezi mungu awarehemu wa palestina na awarehemu waislamu vile vile na awajalie akili na uelewa ili watu hawa Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر